Hello Metropolis viewers, welcome to my Litano village in Isiolo County in Kenya. My name is Karen. In most parts of the country right now we are experiencing very hot weather, hot and dry. And so in most parts of the northern part of Kenya we have drought and famine, meaning they have no food to eat. These people are mostly livestock keepers, and the livestock is their main source of livelihood, and now their main source of their most delicious superfood, raw blood. Dit is Daniel. Hij is ongeveer 45. Hij is herder en trekt rond met zijn kudde en zijn stam. Kwa sababu hiyo ndio tunaona wakati uko na hii wanyama, hii ndio chakula ambayo iko karibu yako. Aha. Kwa sababu hutaweza kukua unawachinja kila siku. Sasa kwa sababu ya kusave maisha yao, unatoa damu, ndio unafanya chakula, unaongeza na ile tu maziwa kidogo kwa sababu ya ukame. Kuna wakati ya shida. Tunaweza kushika hata hivi ngombe watu wawili na tutoe damu. Lakini tukiwa wengi tunaweza kutoa, kama ni ngombe mkorofi, kuna wile ya kupiga mchali ndio itoke damu, na kuna wile yani ya kuchukua kuteki hiyo damu yani isimwagike. Kwa nini mnaifunga shingo hivi? Kwa sababu tunaifunga ndio damu ipate kusimama mahali moja ndio itiririke. Een koe geeft 5 liter bloed, een stier wel 10. En als je het hout bij 1 keer aftappen per maand, dan heeft zo'n koe nergens last van. Ni mtu yeyote ndio anajua kutoa mchali kwa sababu mchungaji yeyote ambaye atakaa porini peke yake itabidi mbaga aelewe yani vile atatumia ile mchali kutoa nayo damu. Ni mchungaji yeyote. Tunaikoroga, yani ile damu ndio ibaki ikiwa fresh. Om het kopje superfood af te maken, gaat er nog een beetje vers gemolken melk doorheen. En klaar is Clara. Sasa hiyo damu iko tayari kukunyika. Kwa mtu yeyote sasa anataka kunywa, uko tayari kukunywa. Na hiyo inatosha kabisa, yani inaweza kufanya mchungaji atembee siku mzima bila kukula chakula ingine. Uit onderzoek is gebleken dat de Turkana een uitzonderlijk goede gezondheid hebben. Hart- en vaatziekten kennen ze niet, terwijl ze nauwelijks groente eten, laat staan fruit. Misschien moeten we in Nederland ook eens koeienbloed gaan drinken. Koeien genoeg.